بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك حكمة الشيخ شعراوي رحمة الله عليه نكما ابن القيم الجوزية مسيمة في يومين هاي نسمى من عاش بالمكر مات بالفقر ومن عاش بصفاء النية نجاه الله من كل بلية من النهاية من عاش بالمكر مات بالفقر ومن عاش بصفاء النية نجاه الله من كل بلية من النهاية ما ناكنيني كم بيوتي أنا يشي بالمكر كوجانجا نخيلة نخيانة بس اسكوزوتي زمونكم جالية انتكم هويو أنا يشي ما يشي ما بايا kabisa hana raha mtu huyu manake maisha yake ya ujanja ujanja na hila na unyang'anyi na dhulma mtu kama huyu anaishi mwisho wake unakuwa fakiri tu na baada hapo Allah jalla jalalu anamtia iqab anamtia adabu kwa khiana yake na mbinu zake na kedi zake zote Mwenyezi Mungu anazibatilisha tu wala ampi hidaya na kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema wa anna Allah la yahdi kaida al-kha'inin bi maana Mwenyezi Mungu haongozi kabisa kedi na mbinu zao na vitimbi vya mahaini kwa hivyo tabaan mtu kama huyu hapendi na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mwenye kufanya hila na ujanja na yeye atafanya ujanja mwenye kufanya hada kwa hada watu na yeye atahadaiwa wala hutumwona mtu mjanja ila na yeye pia akafanya ujanja au mtu mwenye mukhadi' wa huwa makhdu mwenye kufanya hada na yeye atafanya hada watu wanasema kama wengine wanasema ulimwengu wa chuma wa tupa ulimwengu watupa chuma kumla chuma mwenziwe kwa sababu hataki kwa chuma vipi na yeye atafanya ujanja na yeye aliwe kama alivyo alio watu subhanallah kwa hivyo man mata man asha bil makr ujanja ujanja tu maisha haya lazima mwisho wake utakuwa mzuri mata bil faqr atakufa na ufakiri lakini kinyume chake wa man asha bi safa'in niyya yule mtu ambaye alichagua kuishi kwa nia safi kukaa na watu kwa uzuri basi mtu huyu bila shaka najahu Allahu min kulli baliya Mwenyezi Mungu umwepusha na kila balia kila mtihani kila masaib Mwenyezi Mungu anamwepusha anampa maisha mema insha mwenye kuishi na nia yake safi mbele za watu anakuwa ni mpenzi wa watu. Watu wanampenda, watu wanamwekea heshima, watu wanamsaidia, watu wako upande wake daima. Mwenyezi Mungu anatia mapenzi katika nafsi za watu kwa mtu huyu mwenye nia safi. Kwa sababu ni mtu ambaye anapendea kheri wenzake. Ikiwa hivi baina maisha, baina watu wenyewe kwa wenyewe, fa kaifa Allah, vipi atakuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bila shaka atampenda sana mtu huyu. Na kwa hivyo kila anapokuwa katika mitihani Mwenyezi Mungu anamuokoa anamuondoshia mitihani yake kwa hivyo maisha yake yanakuwa mazuri kama anavyowapendea watu vizuri na yeye pia ataonja uzuri wa maisha kwa namna radhi za Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu na ulinzi wa Mwenyezi Mungu bila shaka utakuwa mkubwa kwa hivyo mtu huyu ataishi mitihani yake yote anayopata itakuwa ni midogo tu kwake kwa sababu yuko pamoja na Allah safa niyya usafi wa niyya kwa hivyo muamala wake mtu huyu kwa watu unakuwa ni mzuri Mwenyezi Mungu anajalia watu naye pia wamtendee vizuri kwa hivyo hata anapokuwa na shida anaona watu wako tayari kumsaidia kutatua matatizo yake hii ndio
aljazaa min jinsi alamal, unapata jaza yako kwa mujibu wa amali yako. Amali zako njema, jaza yako inakuwa nzuri.